Mira na mesa. Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa namna yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Amina. E Bwana, tunakuomba usipokee sadaka zilizowekwa kwa amri yako, upende kutujaza neema za ukombozi wako kwa mafumbo haya matakatifu tunayoadhimisha kwa mjibu wa utumishi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana we nanyi. Awe pia nawe. Inueni mioyo. Tumeinuka kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye alikubali kuzaliwa na Bikira Maria kwa sababu ya kuwahurumia watu makosa yao, alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani, akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Ni wakati muhimu sana kwa kanisa takatifu. Tunaomba wenye tuko na nafasi tupige magoti, kama hakuna nafasi tunasimama. Ee Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoungwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala uwache kuwakusanya watu kwako ili kutoka mahawio ya jua hata majoro yake kwa kutolea sadaka safi. Basi tunakusie Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazo kutolea, upende kustakasa kwa Roho wako ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafungo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ewe Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco wa kwanza, na askofu wetu Yusufu Mairura Okemwa, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako, ee Baba mwema, kwa huruma yako, kwa kusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi,
katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele. Sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako. Tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani, amani ya Kristo. Asante sana.